Hello, habari. Leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyotengenezaga hizi posta zangu za nazo post Instagram. Mfano hii hapa, nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza posta kama hii. Unachotakiwa kuwa nacho ni layer ambayo utaweza kuiposti Instagram. Kwa hiyo nita click hapa new. Kisha click new, nitachagua upana nataka 1080 na urefu 1080. Upana 1080 na urefu 1080, resolution nataka iwe high 300 kwa sababu Instagram mimi nimeseti picha zangu nikiziposti ziwe high quality. Na edit ni bits 8 kwa sababu naipost Instagram. Afu nita click create. Ikishakuwa hivi, cha kwanza nabonyeza control O ili niweze kuifill. Nikishamaliza nitakuja kuadd gradient ambao ndo natumia kama background. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja kwenye gradient. Kuna gradients zangu nimeshazitengeneza, umeona kama hizi nimezisave jina langu kabisa zifanyia. Kwa hiyo kuna hizi ni ambazo nimezitengeneza, huwa mara nyingi nazitumia kwenye kazi zangu. Mfano hii hapa, color code yake ni hapa, au unaweza ukaja hapa. Mara nyingi napenda nitumie hii hapa Pentatone 1375C, lakini unatakiwa ukija hapa uchague hii Pentatone solid coated ili color yako iwe kama inang'aa. Unaona, kwa nita click okay. Alafu nitakuja hapa, nita click hapa mara mbili. Nitakuja hapa kwenye color library. Hii color library kama Photoshop yako ni kuanzia 2020 unakuwa nayo, kama 2019 unakuwa nayo. Lakini kama ni ya nyuma itabidi tu ukopi, uangalie hii color code hapa chini, hizi namba uziandike. Kwa nitakuja hapa nitachagua hii ya kwanza, umeona, ambayo ni nataka hapa iwe 1345 ya. Umeona, nita click okay na hapa nita click okay. Then kwa vile ngoja kwanza ni add image, alafu nitakuja nikuonyesha jinsi ya kuseti. Nitakuja hapa nita place embedded. Hizi ni picha zangu, waga nikiwa sina kitu nafanya, waga na select hizi ili niziweke ziwe tayari. Nita click place. Nikisha place nita click okay. Inakuwa ni smart object. Naangalia picha upande mwanga unapotokea. Mfano hii picha yangu mwanga unatokea huku kuja huku, umeona? Kwa nitashika kwanza alt ni resize hivi. Nikishaangalia hii picha yangu kwa haraka haraka mwanga unatoka huku kuja hivi, umeona hivi. Kwa nitakachokifanya nita double click hapa, nitakuja hapa kwenye engo, nataka iwe, umeona, mwanga uwe unakuja. Nataka kitu kama kwenye 20 na ngapi hivi itakuwa ya kama hapo 29 hivi. Nitaandika total 29, nita click enter. Umeona? Kwa hiyo hapa mwanga unaonekana kabisa unatoka huku unakuja unamgonga. Kwa hiyo mpaka hapa nimeshamaliza kuseti mwanga wangu na background. Kwa hiyo nita click okay. Nikishamaliza nitaanza kutype. Nitakuja hapa kwenye type tool, nitabonyeza, nitaandika in silver, nitaandika your, nita click okay. Umeona, nikishaandika your nitakuja tena hapa, nita click pembeni. Nataka ni click hapa, nataka ni change iwe Nexa. Nataka nitumie Nexa black. Alafu nataka size iwe kama 57 hivi. 57, alafu nitaandika brand. Alafu nitaandika brand. Nataka hii ya kwanza iwe herufi kubwa hivi. Hii hapa kwanza nishushe hii herufi kubwa. Hii hapa nitailock kwanza. Nikishailock hivi itakuwa high move. Kwa nitaandika hii brand
afu nataka nibadilishe rangi. Kwa vile hii background ni ya njano, nitaweka blue, alafu nataka iwe hapa itakuwa nyeusi lakini ina kamwanga ka blue. Unaona? Kwa nitaseti hapo, so mbaya nataka ya hapo, so mbaya. Nikishamaliza hii nitaipandisha juu hapa, nikishaiweka unaona itakuwa kwa hapo. Then hapa nataka iwe negative 20 hivyo hivyo. Nitaiweka hapa, alafu nitaandika sasa boost. Nitakuja hapa nitaandika boost, alafu nataka nichague next black. Nataka hapa, then size nataka iwe 30. Kwa hiyo hapo, alafu nataka herufi ya kwanza iwe kubwa boost, alafu nataka rangi ifanane na hii, alafu nitaiweka hapo. Unaona? Unaona mpaka hapo. Kwa hiyo nikishamaliza hadi hapo nishamaliza. Kwa hiyo kuna background bado sijaweka. Kwa nitachagua hapa kwenye background color yangu, nitakuja hapa. Nikishamaliza nitakuja nita place embedded, and then nitarudi back. Alafu nitakuja kwenye texture, nitai place texture yangu ambayo mara nyingi natumia to hii hapa. Kwa hiyo nitaikuza hivi, then nitakuja hapa. Unatakiwa uzielewe hizi blending modes zinavyofanya kazi. Nitatumia subtract. Kuna video nimeshaitengeneza, nitaipost soon, jinsi blending modes zinavyofanya kazi. Kwa hiyo nikishaweka subtract hapa, nataka niweke 20 hapo somba. Unaona? Nikishaweka hii nitailock na ile yangu ya gradient nitailock, then here. Kwa hiyo hii hapa itakuwa hivyo. Kwa hiyo kilichobaki hapa sasa cha kufanya ni kuja hapa kuchukua tu hii logo yangu. Unaweza ukawa na logo yako place, nitaiplace tu hapa, nitaiweka hapa. Nitakuja hapa, nitachukua hii rectangle ya chini. Unaweza ukaitengeneza ukaiweka, unatumia tu hapa, unachagua rectangle unaitengeneza hapo, lakini kwa vile alafu utaipunguza opacity mpaka hapo. Ukishamaliza nitachukua tu hii nishaitengeneza, nishaandika, nitaiplace kwa hapa hivi. Nikishamaliza nitakuja na hapa, nitachukua hii. Kwa hiyo nikisha place zile social media icons hapa, niliziset kwa kutumia guides, kwa hiyo ziko sawa upana na hizi cycle zake. Kwa hiyo nikimaliza nitakuja nichukue hapa hii Theoracletz, nitaiweka hapa, nitaiarrange hivi, then nitakuja hapa kwenye hii rectangle nitailock. Nitakuja hapa nitachagua hivi, nitaiweka hapo, na hii tahakikisha zimenyookeana. Kama uone hizo guide, unabonyeza control na hivi vya alama vya nukta pacha, yani nukta ya chini na ya juu, hizo guides zinatokea. Au utakuja hapa kwenye view, afu utahakikisha guides hizi extra control H inaonekana, hiyo mistari ya zambarau extra zinaonekana. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo ndo jinsi ya kutengeneza poster kama hizi zangu ninazoziposti Instagram. Ni rahisi, lakini unatakiwa tuwe na strategy, ujue mwanga wa picha unatokea wapi ili picha iweze kublend, ujue unatakiwa utumie rangi gani ya maandishi, unajua utumie texture ipi. Kwa ndo hivyo mimi ninavyotumiaga. Then sometimes unaweza kuona kama picha labda add black and white ili blend, au add color hiyo ya background kwa juu, alafu upunguze opacity, uweke overlay upunguze opacity. Au unakuja hapa, nataka niweke black and white, lakini nataka ni clip kwenye picha,
Unaona, kwa hiyo hapa nataka nipunguze mwanga usiwe mkali sana hapo. Umeona reds zinapunguza highlights sometimes. Umeona, nikishaweka hapo nitakuja hapa kwenye opacity nitapunguza hivyo. Umeona, kwa hiyo ndo jinsi ya kutengeneza posters. Usisahau kusubscribe na kulike na kunifollow Instagram. Jina ni hilo hilo Theoracletz, kuangalia kazi zangu ninazoendelea kuzifanya hizi na zingine ninazozifanya. Asante.